Naam, karibuni tena kwa kipindi kingine wapenzi watazamaji, walimu, wazazi na wanafunzi waliopo nyumbani. Hii leo tumewaandalia kipindi kingine cha Kiswahili hasa kwa wanakidato cha 4. Na kumbuka kwamba kipindi hiki kinaletwa moja kwa moja kupitia runinga yetu ya KUTV ambapo tunaweza tunapata nafasi ya kuweza kukuelimisha hata kama upo nyumbani. Na kumbuka usisahau kwamba shule zimefungwa, wanafunzi wapo nyumbani, lakini sisi hapa tupo ange kuhakikisha kwamba tunaendelea kukuarifu na kukufunza kwa kina na kwa kuangazia vipengele mbalimbali ambavyo unavitarajia wewe kama mwanafunzi hasa wale wa kidato cha 4. Na hii leo mimi ni wenu mwalimu Moses Kimeu, mwalimu wa shule ya upili ya Silver Hill, na hii leo nimekuandalia somo kuhusu sarufi na tutakuwa tunaangazia uchanganuzi wa sentensi. Tutakuwa tukiangazia uchanganuzi wa sentensi kama mojawapo wa kipengele kinachopatikana katika karatasi ya pili sehemu ya 3. Na hapa kumbuka kwamba hii ni sehemu ambayo ina alama takriban 44. Sehemu hii ya 3 ni sehemu ambayo ina alama takriban 44. Na maswali utoka katika viwambo mbalimbali vya sarufi, mojawapo kikiwepo ni kiwambo cha sentensi za Kiswahili. Na pia kutoka katika viwango mbalimbali utazungumzia kuhusu ngeli, vivumishi ambavyo mwalimu mwenzangu amekuwa akizungumzia ama ameweza kuarifu. Kuna pia utaangazia maswala ya vitenzi, lakini hii leo ningependelea kwa kina tuangazie sarufi huku tukirejelea uchanganuzi wa sentensi. Kufikia mwishoni mwa somo hili, mwanafunzi awe katika nafasi bora ya kufahamu yafuatayo, kwamba awe na uwezo wa kubaini maana ya sentensi. Mwanafunzi awe katika hali nzuri ya kubaini maana ya neno sentensi au maana ya sentensi. Pia mwanafunzi aweze kufahamu mbinu mbili au mbinu za uchanganuzi wa sentensi, mbinu ambazo zinatumika katika uchanganuzi wa sentensi. 3, afahamu maana na matumizi ya vipengele vya uamilifu katika uchanganuzi wa sentensi. Awe mwanafunzi awe na uwezo wa kubaini maana na matumizi ya vipengele vya uamilifu katika uchanganuzi wa sentensi. Na mwisho, afahamu matumizi na maana ya chagizo. Afahamu matumizi na maana ya chagizo. Moja kwa moja tujitwike au tuingie kwenye somo letu. Na tunafahamu mwanzo maana ya sentensi ni nini? Sababu tunapozungumzia kuhusu uchanganuzi wa sentensi, tunazungumzia kwamba neno kuu hapa ni sentensi. Na lazima mwanzo tubaini sentensi ni nini. Unapozungumzia sentensi, unazungumzia kuhusu utungo wenye kiima na kiarifu. Kalamu inaleta balaa kidogo. Tunasema kuhusu sentensi ni utungo ulio au wenye kiima na kiarifu. Hapa kuna maneno mawili ambayo yamejitokeza. Kuna kiima na kuna kiarifu. Unapozungumzia kuhusu kiima, unazungumzia kuhusu kundi nomino. Unazungumzia kuhusu kundi nomino. Unapozungumzia kuhusu kiarifu, unazungumzia kuhusu kundi tenzi. Unapozungumzia kuhusu kiima, unazungumzia kuhusu kundi nomino, na unapozungumzia kuhusu kiarifu, unazungumzia kundi tenzi. Kwa hivyo utasema kwamba sentensi ni utungo. Unaweza ukawa wa neno moja au maneno zaidi, au mkusanyiko wa maneno, baadhi ya maneno au maneno mbalimbali, lakini katika mkusanyiko ule kuna muundo wa kiima na kiarifu. Unapozungumzia kuhusu kiima, unazungumzia kuhusu kundi nomino. Na unapozungumzia kuhusu kundi nomino, ni sehemu ya maneno katika sentensi ambayo yapo kabla ya kitenzi.
kundi nomino ni maneno au kundi la maneno ambayo yapo kutegemea na sentensi ambayo unayo. Utazungumzia kuhusu maneno ambayo yapo kabla ya kitenzi. Na unapozungumzia kiarifu, utazungumzia maneno yote ambayo yapo baada au kuanzia kwenye kitenzi. Na mbona tunarejelea kuhusu kundi nomino? Tunarejelea kuhusu kundi nomino sababu hiki ama huu ndio msingi ambao unabeba kiima. Kwamba kiima ujengwa na nomino na maneno ambayo yanaambatanishwa na nomino na ni maneno ambayo yapo kabla ya kitenzi. Na unapozungumzia kuhusu kundi tenzi, msingi wake utoka kwenye kitenzi kwamba ni maneno yote ambayo yapo kuanzia kwenye kitenzi. Kwa hivyo ndiposa tunarejelea kuhusu kiarifu kwamba kinatupa habari, ndio maana kinaitwa nini? Kiarifu, kinatupasha habari zaidi. Unapozungumzia kuhusu uchanganuzi ni kuipambanua sentensi. Unaipambanua sentensi kwa misingi mbalimbali. Na kwa leo hayo ndio ningependa tuangazie kwa kiasi kikubwa. Je, ni vipi unaweza ukaichanganua sentensi? Uchanganuzi wa sentensi katika lugha ashrafu ya Kiswahili ni wa aina mbili. Uchanganuzi wa sentensi za Kiswahili ni wa aina mbili. Na kumbuka kwamba haya ambayo tulianza nayo ni muhimu sana. Yatakuwa yenye kutuelekeza katika somo letu la leo. Kwamba usisahau kwamba sentensi ni utungo wenye kiima na kiarifu, na tukasema kwamba kiima ni kundi nomino. Maneno yote ambayo yapo kwenye yapo mwanzoni mwa sentensi hadi kwenye kitenzi. Pia tukazungumzia kuhusu kiarifu ambayo msingi wake tumesema kwamba ni wa kitenzi na ni maneno yote ambayo yanaanzia kwenye kitenzi kuelekea. Itategemea idadi ya maneno ambayo yatakuwa. Toa mtu mfano mmoja kisha tutabaini je ni maneno yapi ambayo tunazungumza. Tuseme kwamba mwalimu hodari aliwasili mapema. Tunapozungumzia kuhusu kiima, tumesema ni maneno yote ambayo yapo kabla kwenye kitenzi. Kwa hivyo maneno yote ambayo yapo kwenye nyuma ya kitenzi ni mwalimu na hodari. Kwa hivyo kwenye sentensi yetu kiima ni mwalimu hodari. Kwa misingi kwamba mwalimu ndio nomino kuu na pia hodari ni kivumishi. Kivumishi ambacho kinatupa sifa kuhusu nini? Mwalimu huyu. Na aliwasili mapema ni kundi tenzi. Kwamba msingi wake unaanzia kwenye kitenzi. Na kitenzi ni kipi? Aliwasili mapema. Kwa hivyo hii ni kundi tenzi au unaweza kusema kiima au kiarifu. Pia mwalimu hodari tumesema kwamba ni kundi nomino au unaweza kuzungumzia kuhusu kiima. Unaweza kuzungumzia kuhusu kiima. Naam. Tuingie kwenye uchanganuzi wa sentensi na nimesema kwamba uchanganuzi wa sentensi ni wa aina mbili. Aina ya kwanza unaweza ukachanganua sentensi kimuundo. Unaweza ukachanganua sentensi ni kimuundo na pili kiuamilifu. Utachanganua sentensi kimuundo au pili kiuarifu. Je, unapozungumzia kuhusu kuchanganua sentensi kimuundo unarejelea nini? Kwamba umbo lile ambalo unatazama sentensi. Hapa tutakuwa tunarejelea vipengele ambavyo ni viambajengo vya lugha. Tunapozungumzia viambajengo vya lugha tunazungumzia kuhusu aina nane ya maneno ya Kiswahili. Kuzingatia kimuundo. Kuchanganua kuzingatia kimuundo au kuzingatia muundo kwamba ili ni umbile la sentensi. Na vipengele ambavyo haswa hurejelewa katika njia hii ya uchanganuzi tunazungumzia aina nane za maneno ya Kiswahili. Tunazungumzia kuhusu nomino, kiwakilishi, nomino, kiwakilishi, kivumishi, kitenzi,
kielezi, kihusishi, kihisishi. Ni lipi lile ambalo tutajiandika? Kiunganishi. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, nam. Unaangazia aina za maneno ya Kiswahili ambayo tunarejelea ni nomino, kiwakilishi, kivumishi na hayo yote ambayo tumenakili kwenye ubao wetu. Kwamba umbo, sentensi yoyote ile itahusisha maneno haya. Sentensi yoyote ile itakuwa imetungwa kwa kurejelea maneno haya. Kwa mfano, tukija kwenye sentensi ambayo tulikuwa tumenakili hapo mwanzoni, sentensi ambayo tulikuwa tumenakili hapo mwanzoni ambayo inasema kwamba mwalimu hodari aliwasili mapema. Unapotazama sentensi hii hapo ulipo nyumbani, hebu nieleze maneno yapi ambayo yameijenga sentensi hii? Ni maneno yapi ambayo yamejenga sentensi hiyo kwa kurejelea aina za maneno ya Kiswahili ambazo tumeandika kwenye ubao wetu? Vizuri, kwamba mwalimu tumesema ni nomino, hodari tumesema ni kivumishi, aliwasili tumesema ni kitenzi, na mapema tumesema ni nini? Ni kielezi. Kwamba huu ndio muundo wa sentensi. Kuchanganua sentensi kimuundo, kwamba unarejelea maneno ambayo yametumika. Na usisahau kwamba tunarejelea aina nane za maneno ya Kiswahili. Ndio yanajenga muundo wa nje, yale ambayo tu unatazama, si yale ya ndani. Yale ambayo tu unatazama pale kwenye ubao wako. Kwamba mwalimu ni nomino, hodari ni kivumishi, aliwasili ni kitenzi, na mapema ni kielezi. Kwamba unapozungumzia kuhusu nomino, kivumishi, kitenzi na kielezi, ni baadhi ya aina nane za maneno. Kwa hivyo huo ndio muundo wa sentensi hiyo. Lakini kwa leo ningependelea tuangazie kwa kina uchanganuzi wa sentensi kiuamilifu. Uchanganuzi wa sentensi kiuamilifu. Uchanganuzi wa sentensi kiuamilifu. Je, tubaini hii ni njia ipi ambayo tunatumia hapa katika kuchanganua sentensi? Kuchanganua sentensi kiuamilifu, kiuamilifu samani. Kuchanganua sentensi kiuamilifu. Hapa kuna neno ambalo linajitokeza na huenda ikawa kwamba ni neno jipya kwako wewe kama mwanafunzi. Neno uamilifu. Neno uamilifu. Tunapozungumzia kuhusu uamilifu wa sentensi au kuchanganua sentensi kiuamilifu, tunarejelea utendakazi wa vipengele mbalimbali vinavyohusika katika ujenzi wa sentensi. Uamilifu ni utendakazi. Tunarejelea utenda kazi wa vipengele. Kumbuka kwenye uchanganuzi kimuundo tulirejelea vipengele ambavyo vinatumika hasa aina nane za maneno, ndivyo vipengele ambavyo vinatumika kuchanganua sentensi kwa njia ya kimuundo. Lakini katika kuchanganua sentensi kiuamilifu pia kuna vipengele ambavyo tunarejelea tunapochanganua sentensi kwa njia hii. Na tumesema kwamba uamilifu ni utenda kazi. Uamilifu ni utendakazi wa vipengele mbalimbali. Mbali. Hapa sasa hatutaangalia umbo tu la nje, lile ambalo tunatazama na kusema kwamba hii ni nomino, hiki ni kivumishi, hiki ni kielezi, hiki ni kihusishi. La, tunarejelea utendakazi wake. Je, maneno haya yanafanya kazi gani? Au vipengele hivi vinafanya kazi gani? Na vipengele ambavyo vinahusika katika uchanganuzi wa sentensi kwa njia kiuamilifu ni vipengele vifuatavyo. Mwanzo kuna kiima, kuna kiarifu, kuna shamirisho na kuna chagizo. Hivyo ndivyo vipengele ambavyo hutumika kwa kiasi kikubwa katika uchanganuzi wa sentensi
kiuamilifu. Kumbuka tumesema kiuamilifu au uamilifu ni utendakazi. Uamilifu ni utendakazi wa vipengele. Je, vina kazi gani? Vimejumuishwa pale ili kufanya kazi gani? Kwa hivyo vipengele ambavyo tunatumia katika uchanganuzi wa sentensi kiuamilifu ni kiima, kiarifu, shamirisho na chagizo. Kumbuka mwanzoni mwa sentensi tulipokuwa tukichanganua sentensi tulisema kwamba sentensi ni utungo wenye kiima na kiarifu, na tukasema kwamba kiima ni kundi nomino, tukasema kiarifu ni kundi tenzi. Kwa kina kuna vipengele hivi na ambavyo ni muhimu sana kwa mwanafunzi yote yule sababu vina maelezo ya kina. Kwa hivyo leo tutakuwa tukiangazia au tutaangazia kwa kina kipengele cha shamirisho, tutaangazia kipengele cha shamirisho katika uchanganuzi wa sentensi kiuamilifu, na pia tutaangazia chagizo, tutaangazia shamirisho. Shamirisho kama mojawapo wa kipengele ambacho kinatumika katika uchanganuzi wa sentensi kwa njia ya kiuamilifu. Unapozungumzia shamirisho unarejelea nini? Kwamba hiki ni kipengele cha uamilifu wa sentensi, na tumesema kwamba uamilifu, hiki ni kipengele cha uamilifu wa sentensi, kipengele cha uamilifu wa sentensi, na tukasema kwamba uamilifu ni utendakazi. Utendakazi. Kisha tuseme kwamba shamirisho ni sehemu ya sentensi. Shamirisho ni sehemu ya sentensi. Sehemu ya sentensi inayoonyesha kinachoathiriwa. Kinachoathiriwa, sehemu ya sentensi inayoonyesha kinachoathiriwa. Kinachoathiriwa si lazima kiwe kitu, inaweza kuwa kwamba ni mtu anaathiriwa au kuna kitu kinaathiriwa. Sehemu ya sentensi inaonyesha kinachoathiriwa na nomino. Kinachoathiriwa na nomino na huja baada ya kitenzi. Na huja baada ya kitenzi. Na huja baada ya kitenzi. Kwamba ni sehemu ya sentensi inayoonyesha kinachoathiriwa na nomino na huja baada ya kitenzi kikuu. Kitenzi kikuu. Kwenye mabao utasema kwamba kitendwa. Kitendwa. Kwamba sehemu hii ya sentensi huwa inaonyesha ni kwa njia ipi ambavyo kitu kinaathiriwa. Kwamba kinapokea athari gani? Kinapokea athari gani, na kwa kiasi kikubwa athari hii utoka kwenye nomino na huja baada ya kitenzi kikuu. Huja baada ya kitenzi kikuu. Kwamba ni athari, ni vipi kitu fulani au mtu fulani anaathirika kutokana na kitenzi kikuu. Ni athari ipi ambayo inapokea? Ni madhara yapi ambayo anapokea? Tutoe mfano ndiposa tuwe katika nafasi nzuri ya kubaini tunachozungumzia. Kwa mfano, mama atachanja kuni. Tuna hiyo sentensi ambayo ni mama atachanja kuni. Kumbuka msingi wetu ni sentensi. Kwa hivyo tunapozungumzia kuhusu uchanga lazima tuwe na mfano wa sentensi ndiposa tuweze tuwe katika nafasi nzuri ya kuirejelea na kuzungumzia yale ambayo tunazungumzia. Kwa sasa tukizungumzia kuhusu shamirisho. Kwa mfano tuna hiyo sentensi, mama atachanja kuni. Unapozungumzia kuhusu shamirisho tunazungumzia kuhusu kile ambacho kinapokea athari ya kitenzi kikuu kupitia kwenye nomino. Kile ambacho kinapokea athari kupitia kwenye kitenzi kutoka kwenye nomino. Kwa hivyo katika sentensi yetu nataka tubaini shamirisho. Na tunapozungumzia shamirisho tumesema ni kile ambacho kinapokea athari
kupitia kwenye kitenzi, kutoka kwenye kitenzi kupitia kwa nomino. Kwa mfano, tuna mama atachanja kuni. Sentensi hii, je, bora zaidi ni kubaini kitenzi kiko wapi katika sentensi hiyo. Bora ni kubaini au mwanzo zaidi ni kubaini kitenzi kiko wapi katika sentensi, sababu hicho ndicho kinatupa msingi wa kubaini shamirisho. Kwa hivyo kitenzi ni atachanja. Na je, kinachochanjwa ni nini? Ni kuni. Kwa hivyo kuni inakuwa shamirisho. Kuni inakuwa shamirisho sababu inapokea athari kutoka kwenye kitenzi. Moja kwa moja. Mfano mwingine, mzazi alimpiga mzazi alimpa mtoto chakula. Mzazi alimpa mtoto chakula. Je, katika sentensi yetu hapa ulipo, naomba unibainishie kitenzi kiko wapi katika sentensi hiyo. Vizuri sana, kitenzi ni alimpa. Kilichopeanwa ni nini? Kilichopeanwa ni nini? Chakula. Vizuri sana. Kwa hivyo chakula katika sentensi hii kinakuwa ni nini? Shamirisho. Kwamba athari ambayo inajitokeza hapa kutoka kwenye kitenzi ni kupeanwa kwa nini? Kwa chakula. Kwa hivyo chakula inakuwa ni shamirisho yetu katika sentensi hiyo. Aya, mwanafunzi popote pale ulipo, wacha nikupe sentensi moja unibainishie au unisaidia kubainisha shamirisho. Nikupe sentensi uweze kubainisha shamirisho. Mchezaji hodari, mchezaji hodari aliyetegwa. Mchezaji hodari aliyetegwa aliupiga mpira kistaarabu. Wanafunzi wana kasumba ya kuogopa sentensi ndefu. Ila ikiwa umebaini yale ambayo tunazungumzia, hata sentensi iwe ya kutoka kwenye upande huu hadi pembezoni upande ule mwingine, kama umeelewa ama kama unafuatilia somo kwa kina, sentensi iwezi kukuchanganya. Tuna hiyo sentensi, mchezaji hodari aliyetegwa aliupiga mpira kistaarabu. Je, shamirisho ni ipi katika sentensi hiyo? Naam? Naam? Vizuri sana. Kwamba kile ambacho kinapokea athari kutoka kwenye kitenzi ni nini? Ni mpira. Kwa hivyo mpira ndio uliopigwa. Na nani? Na mchezaji. Kwa hivyo athari inajitokeza kupitia kwenye mchezaji akafanya kitendo cha kupigwa. Samahani, tunazungumzia kuhusu kitenzi kikuu. Usisahau kwamba tulizungumzia kuhusu kitenzi kikuu. Sentence huenda ikawa na kitenzi kisaidizi. Lakini asilimia kubwa au asilimia mia ni kwamba tunarejelea athari kutoka kwenye kitenzi kikuu, sababu ndicho kinatupa maelezo ya tendo lililotokea. Kwa hivyo aliupiga. Kilichopigwa ni nini? Ni mpira. Kwa hivyo katika sentensi hii mpira inakuwa ni nini? Inakuwa ni shamirisho. Vizuri sana. Kama umepata kwenye kitabu chako, unaweza ukajipa alama na kujipigia makofi. Vizuri sana. Tunapozungumzia kuhusu shamirisho, kuna aina tatu za shamirisho. Shamirisho si shamirisho tu kwa jumla, kwamba tumekuwa tukizungumzia kuhusu shamirisho kwa jumla, lakini kuna aina tatu za shamirisho. Aina za shamirisho. Aina za shamirisho. Hapa tunazungumzia aina zifuatazo. Tunazungumzia kuhusu kipozi, tunazungumzia kuhusu kitondo, na tunazungumzia kuhusu ala au kitumizi. Tunazungumzia kuhusu kipozi,
kitondo, ala au kitumizi. Aina hizi zote tutakuwa tukiziangazia na namna ambavyo zinajitokeza katika sentensi. Kwamba tutakuwa tukirejelea na kuangazia kudadavua aina hizi zote tatu za shamirisho na kubaini ni kwa njia ipi aina hizo zinajitokeza katika sentensi. Tuanze na kipozi. Tuanze na kipozi. Kipozi kama mojawapo ya aina ya shamirisho. Kama mojawapo ya aina ya shamirisho. Tunapozungumzia kuhusu kipozi, tunazungumzia kuhusu kwamba hili ni jina la mtu. Tunazungumzia kuhusu jina la mtu. Hili ni jina la mtu au kitu. Jina la mtu au kitu kinachopokea athari za kitenzi moja kwa moja. Kwamba zinapokea samani, hili ni jina la mtu au kitu kinachopokea athari za kitenzi moja kwa moja. Jina la kitu au mtu, samani mtu au kitu kinacho pokea athari kutoka kwenye kitenzi. Kumbuka tulizungumzia kuhusu kitenzi kikuu moja kwa moja. Jina la mtu au kitu kinachopokea athari kutoka kwenye kitenzi. Tukasema kwamba kitenzi kikuu kwa sababu hiki ndicho utupa habari zaidi kuhusu ni kipi kilichotokea moja kwa moja. Tutoe mfano. Kwa njia nyingine unaweza ukasema kwamba ni jambwa. Kwamba kwenye mtihani mtahini anaweza kuambia kwamba bainisha jambwa kwenye sentensi hii. Anapozungumzia kuhusu jambwa, anazungumzia kuhusu kipozi. Na unapozungumzia kuhusu jambwa, ni kipashio cha sentensi ambacho huelekezwa tendo. Kwamba tendo hili linaelekezwa kwa nani? Tendo hili linaelekezwa kwa nani? Kile ambacho kinatendwa. Katika mnyambuliko wa vitenzi, kile ambacho kinatendwa. Kile ambacho kinatendwa. Tuangazie mfano. Na mwanafunzi uwe makini sana hapa kwa sababu mtahini hawezi akakwambia kwamba bainisha shamirisho au akikwambia ubainishe shamirisho haimaanishi kwamba ubainishe namna ambavyo tulifanya pale. La, ule ulikuwa ni mwanzo tu wa kubaini shamirisho ni nini. Lakini tunapoingia kwenye kina cha shamirisho, basi utakuwa katika nafasi nzuri hata ukipewa sentensi ambayo ina maneno takriban hata 10 au 20 ukaweza sentensi uende ikawa kwamba ina aina hizi zote tatu za shamirisho, utakuwa katika nafasi nzuri ya kuichanganua. Kwa tumesema kwamba jambwa ni kipashio cha sentensi ambacho huelekezwa tendo au lengo, kwamba kinapokea athari ya moja kwa moja. Tuangazie mfano. Mkulima alilima konde. Mkulima alilima. Mkulima alilima konde. Kwamba tuna hiyo sentensi. Je, ni kipi ambacho kinapokea athari ya moja kwa moja kwenye sentensi hiyo? Ni kipi kinapokea athari ya moja kwa moja katika sentensi hiyo? Vizuri sana, ni konde. Kwamba kitenzi kikuu ni kulima au alilima. Kilicholimwa ni nini? Ni konde. Kwa hivyo konde inakuwa shamirisho kipozi. Konde inakuwa shamirisho kipozi. Kwamba inapokea athari ya moja kwa moja. Kumbuka kwenye sentensi zetu za awali, tuliangazia shamirisho kwa wepesi tu. Kwamba hatukubaini au hatukuwa hata na uhakika kwamba kuna aina za shamirisho. Lakini sasa, sababu tunatoa maelezo ya aina za shamirisho na tukasema kwamba aina ya kwanza ni kipozi, basi ukiambiwa ubaini shamirisho, utasema kwamba kwa mfano katika sentensi utasema ni shamirisho kipozi.
kile au yule ambaye anapokea athari ya moja kwa moja kutoka kwenye kitenzi. Tukapeana mfano wa mkulima alilima konde. Kile ambacho kinapokea athari au kinatendwa moja kwa moja ni nini? Ni konde. Kwamba konde ndilo linalimwa. Na kwa njia hii basi konde inakuwa ni shamirisho kipozi. Shamirisho kipozi. Kiasi kwamba inapokea athari ya moja kwa moja kutoka kwenye kitenzi au kutoka katika kitenzi. Nikitumai wanafunzi, wazazi na walimu mliopo nyumbani mnafuatilia somo hili kwa kina. Mfano mwingine, mama Hamisi anasoma gazeti. Mama Hamisi, Hamisi ni nomino. Mama Hamisi anasoma gazeti. Kumbuka, tulisema kwamba huenda ikawa ni kitu au mtu ambaye anapokea athari ya moja kwa moja kutoka kwenye kitenzi. Tuna hiyo sentensi, mama Hamisi anasoma gazeti. Je, kitenzi ni kipi katika sentensi hiyo? Kitenzi ni kipi katika sentensi hiyo? Vizuri sana. Kitenzi ni anasoma. Kinachosomwa ni nini? Ni gazeti. Kwa hivyo gazeti itakuwa shamirisho kipozi. Kinapata athari ya moja kwa moja kutoka kwenye kitenzi. Kwamba gazeti ndilo linalosomwa na mama nani? Hamisi. Na tukasema kwamba kitenzi ni kusoma. Na kinachosomwa ni nini? Ni gazeti. Kwa hivyo gazeti inakuwa ni shamirisho kipozi. Gazeti inakuwa ni shamirisho kipozi. Tuangazie mfano mwingine. Mfano mwingine, mama mwenye duka aliuza chumvi kwa bei nafuu. Mama mwenye duka aliuza chumvi kwa bei nafuu. Tuna hiyo sentensi. Mama mwenye duka aliuza chumvi kwa bei nafuu. Samahani kidogo. Kwa bei nafuu. Je, kitenzi na mwanafunzi nikupe maelezo kiasi tu kwamba unapotaka kubaini shamirisho kipozi ni vyema zaidi ubaini kitenzi katika sentensi. Na kile ambacho kinapokea athari ya moja kwa moja kutoka kwenye kitenzi, basi ndio kinakuwa shamirisho kipozi. Hebu jaribu sentensi hiyo na unipe shamirisho kipozi. Jaribu sentensi hiyo na unipe shamirisho kipozi. Naona pale unapambana kweli kweli, sentensi ni ndefu. Na kama tulivyosema, wanafunzi wengi wanapotazama sentensi ndefu basi huwa na hofu sana. Mama mwenye duka aliuza chumvi kwa bei nafuu. Tukasema mwanzo ni vyema kubaini kitenzi. Katika sentensi hii yetu nina uhakika umebaini kwamba kuuza ndio kitenzi kikuu. Na kilichouzwa ni nini? Chumvi. Kwa hivyo chumvi itakuwa shamirisho kipozi. Kwamba imepokea athari ya moja kwa moja kutoka kwenye kitenzi. Imepokea athari ya moja kwa moja kutoka kwenye kitenzi. Vizuri sana. Mfano wetu wa mwisho ambao nitahitaji unipe jibu mwishoni mwa somo. Mpishi aliandaa wali uliowafurahisha wageni. Mpishi aliandaa wali ulio wafurahisha wageni. Mpishi aliandaa wali ulio wafurahisha wageni. Na mwanafunzi popote pale ulipo, nitahitaji kwamba unipe jibu au unipe shamirisho kipozi
mwishoni mwa sente mwishoni mwa somo nitahitaji unipe jawabu au unibainishie au unisaidie kubainisha au uchukue jukumu la kubainisha shamirisho kipozi kufikia mwishoni mwa sentensi. Tuangazie aina ya pili ya shamirisho. Tuzungumzie kuhusu shamirisho kitondo. Tuzungumzie kuhusu shamirisho kitondo kama mojawapo wa aina ya shamirisho. Naam, unapozungumzia kuhusu kitondo, unazungumzia kwamba hili ni jina la kitu au mtu anayepokezwa athari za kitenzi kupitia kwa kipozi. Hili ni jina la kitu au mtu. Hili ni jina la kitu au mtu anayepokezwa athari za kitenzi kupitia kwa kipozi. Kumbuka, kinyume na ilivyokuwa kwenye kipozi, kwamba kipozi kilikuwa kinapokea athari ya moja kwa moja. Lakini kwa sasa, unapozungumzia kuhusu kitondo, unazungumzia kuhusu kitu au mtu anayepokezwa athari za kitenzi kupitia kwa kipozi. Sasa hapa, kipozi kitatumika kupokeza athari za kitenzi kwa kitondo. Kwamba, kwa mfano pale tulitoa mkulima alilima konde. Kwamba hapa tuna kipozi. Lakini sasa tunapozungumzia kuhusu kitondo, kipozi kitakuwa kinachangia kupokeza kitondo athari za kitenzi. Kwamba kitondo akipokei athari ya moja kwa moja, ila athari zake zinapitia kwa au kwenye kipozi. Tuangazie mfano. Mkalimani aliwatafsiria wageni ujumbe. Tuna hiyo sentensi. Mkalimani aliwatafsiria wageni ujumbe. Unapobaini shamirisho kitondo, bora zaidi au muhimu zaidi ni mwanzo uweze kubaini shamirisho kipozi. Kumbuka kwamba tumesema shamirisho kipozi kinachangia kwa kiasi kikubwa katika kubaini shamirisho kitondo. Kwa hivyo, katika sentensi hiyo ambayo tunayo hapo, je, shamirisho kipozi ni kipi? Shamirisho kipozi ni kipi au kiko wapi? Na tulisema kwamba shamirisho kipozi ni kile kitu au mtu ambaye anapokea athari ya moja kwa moja kutoka kwenye kitenzi. Haipiti popote. La. Kipozi upokea athari za moja kwa moja. Je, shamirisho kipozi ni ipi katika sentensi hiyo? Vizuri, nina uhakika umebaini kwamba ujumbe ndio shamirisho kipozi. Kwamba kilicho tafsiriwa ni nini? Ni ujumbe. Sio? Na kwa hivyo, ujumbe unakuwa shamirisho kipozi. Ndiposa tukasema, shamirisho kitondo ni kitu au mtu anayepokezwa athari za kitenzi kupitia kwa kipozi. Kwa hivyo, kipozi kinachangia kwa kiasi kikubwa athari kumfikia nani au kufikia kitondo. Je, ni kipi au ni nani anayepokezwa athari za kitenzi hapa kupitia kwenye kipozi? Naam? Ni wageni. Kwamba kinachotafsiriwa ni nini? Ujumbe. Ujumbe huu unatafsiriwa kwa kina nani? Ni wageni. Kwa hivyo wageni wanakuwa ni shamirisho kitondo. Wanapokea athari kupitia kwenye kipozi kwa njia ya kitenzi. Kwamba aliwatafsiria, kilichotafsiriwa nini tukasema ni ujumbe. Ujumbe tukasema ni kipozi. Kisha, nani ambao walikuwa wanatafsiriwa? Ni wageni. Kwa hivyo wageni katika sentensi yetu inakuwa ni shamirisho kitondo. Wamepokea athari za kitenzi kupitia kwenye kipozi. Wanapokea
athari za kitenzi kupitia kwenye kipozi. Kwamba wamepokezwa athari. Si haijawaathiri moja kwa moja. La. Kwamba uwezi ukatafsiri wageni, lakini kilichotafsiriwa ni nini? Ni ujumbe. Na ujumbe huu ulikuwa kwa kina nani? Kwa wage? Kwa wageni. Kwa hivyo wageni wamepokezwa athari za kitenzi kupitia kwenye kipozi. Tuangazie sentensi nyingine. Tuangazie sentensi nyingine. Mvua iliwanyeshea wasafiri chomboni. Mvua iliwanyeshea wasafiri chomboni. Je, shamirisho kitondo katika sentensi hiyo ni ipi? Shamirisho kitondo katika sentensi hiyo ni ipi? Kumbuka tumesema kwamba shamirisho kitondo upokea athari kupitia kwenye kipozi. Je, sentensi hiyo ina shamirisho kitondo? Na kama ipo, je, shamirisho kitondo kiko wapi? Najua unapambana kweli kweli, ni sentensi ambayo itakuchanganya kwa kiasi kikubwa. Ni sentensi ambayo itakuchanganya kwa kiasi kikubwa. Nikupe sentensi nyingine. Naam, katika sentensi yetu ya kwanza, mvua iliwanyeshea wasafiri. Je, shamirisho kipozi ni nini? Au shamirisho kipozi iko wapi kwenye sentensi hiyo? Shamirisho kipozi ni mvua. Kwamba ndio iliyofanya nini? Iliyokunywa kwa njia nyingine. Na iliwanyeshea kina nani? Iliwanyeshea wasafiri. Kwa hivyo wasafiri katika sentensi itakuwa ni shamirisho kipozi. Kitondo. Inapokezwa athari kupitia kwenye kipozi. Na kumbuka kwamba asilimia kubwa uende ukapata kwamba sentensi nyingi hazina kipozi. Kwa hivyo ni wewe kama mwanafunzi uweze kubaini, je, athari ipi inapokezwa, kwamba kitu au mtu huyu apokee athari za moja kwa moja, ila anapokezwa. Tuangalie sentensi nyingine. Mama aliwapikia wageni chai tamu. Je, shamirisho kipozi ni ipi katika sentensi hiyo? Shamirisho kipozi vizuri ni chai. Kile ambacho kinapokea athari ya moja kwa moja kupitia kwenye kitenzi, kilichopikwa ni nini? Ni chai. Je, shamirisho kitondo ni ipi au ni kipi katika sentensi hiyo? Kumbuka tulisema ni kitu au mtu. Kwa hivyo huenda ikawa ni mtu au kitu. Kwa hivyo ni kipi kinapokezwa athari ya upishi wa chai kupitia kwenye kipozi? Ni wageni. Ni wageni. Kwa hivyo unabaini kwamba chai ni shamirisho kipozi na wageni ni shamirisho kitondo. Inapokea athari za moja kwa moja kupitia kwenye kipozi. Kwamba athari yake haiwaathiri moja kwa moja, ila inapitia kwenye kipozi mwanzo kisha kwenye kitondo. Kwa hivyo wageni katika sentensi hiyo wanakuwa ni shamirisho kitondo. Shamirisho kitondo. Shamirisho kitondo. Aya, nikupe zoezi au sentensi moja ambayo utafanya kama zoezi. Mfanyikazi alimtilia dereva gari lake mafuta. Mfanyikazi alimtilia dereva gari lake mafuta. Tuandike.
alimtilia dereva mafuta. Tutakapokuwa tunafika mwisho wa somo, unabaini kwamba utakuwa kwa nafasi nzuri ya kubaini shamirisho kitondo katika sentensi hiyo. Utakuwa kwa nafasi nzuri ya kubaini shamirisho kitondo katika sentensi hiyo. Naam. Tuweze kuangazia aina ya mwisho ya shamirisho. Aina ya mwisho ya shamirisho. Tuangazie aina ya mwisho ya shamirisho. Kumbuka tulisema kwamba kuna aina tatu za shamirisho. Tulisema kuna aina tatu za shamirisho. Tumeangazia shamirisho kitondo, tumeangazia shamirisho kipozi, na sasa tuangazie aina ya mwisho ambayo ni shamirisho ala. Ala au kitumizi. Unapozungumzia kuhusu ala au kitumizi, ili ni jina la kitu au jina la kitu au chombo kinachosaidia kufanyika kwa kitenzi. Kwamba shamirisho ala ni jina la kitu, jina la kitu au chombo, jina la kitu au chombo kinachosaidia kufanyika kwa kitu. Kwamba kazi ya ala au kitumizi, kile kitu ambacho unatumia. Kwamba nilicheza mpira kwa mguu. Kwamba ni nini ambacho nilitumia kucheza mpira? Kwamba ni nini ambacho nilitumia kucheza mpira? Ni mguu. Kwa hivyo ala ni kitumizi, kile kitu ambacho kinasaidia katika kufanyika kwa kitu. Kwa mfano, amekata mboga kwa kisu. Amekata mboga kwa kisu. Je, katika sentensi hiyo, ni kipi ambacho kinatumika katika utekelezaji wa athari au utekelezaji wa kitenzi? Kwamba kwa kisu. Na kumbuka, unapobainisha shamirisho ala, tumesema kwamba kwa kisu ni shamirisho ala. Ndiyo maana nikaanza kwa kupigia mstari kwa kisu. Unapopigia mstari shamirisho ala, lazima uanze na kiambishi kwa. Kiambishi kwa. Wakati mwingine tutaangazia matumizi ya kiambishi kwa. Na kama ilivyo katika sentence hii kwamba matumizi yake ya moja kwa moja kwamba utumika kudhihirisha kitumizi au kitu ambacho kimesaidia katika kutendeka kwa kitu fulani. Kwa hivyo, amekata mboga kwa kisu. Kilichotumika kukata mboga ni nini? Ni kisu. Kwa hivyo kwa kisu inakuwa ni shamirisho ala. Kwa kisu inakuwa ni shamirisho ala. Na je, sentence hiyo ina shamirisho kipozi? Sentence hiyo ina shamirisho kipozi. Naam? Naam? Ni kipi ambacho kinapokea athari ya moja kwa moja kwenye sentence hiyo? Kwamba ni mboga. Kwa hivyo mboga ni shamirisho kipozi. Ndiyo maana nikakwambia kwamba mwanafunzi, uenda ukapata sentensi ambayo ina aina zote tatu za shamirisho. Na ikiwa umekuwa makini sana kwenye somo letu, utabaini kwamba ni rahisi zaidi kuweza kubainisha aina zote tatu. Na pia uenda ukapata kwamba sentensi ambayo ina shamirisho moja au mbili. Kwa hivyo nikitumai kwamba kama umekuwa makini zaidi, utakuwa kwenye nafasi nzuri ya kubaini shamirisho hizo zote tatu. Mfano mwingine, walichora picha kwa penseli. Walichora picha kwa penseli. Nina uhakika kwamba hii ndio aina ya shamirisho ambao wanafunzi watakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi kubaini. Sababu unatazama tu kile ambacho kimetumika. Kwa mfano, walichora nini? Picha kutumia nini? Walitumia nini kuchora? Penseli. Kwa penseli. Kwa hivyo, kwa penseli inakuwa ni shamirisho ala au shamirisho kitumizi.
shamirisho ala au shamirisho kitumizi. Na je, sentensi hiyo ina aina nyingine yote ya shamirisho? Sentensi hiyo ina aina nyingine yote ya shamirisho nam? Ni ipi? Nam, vizuri sana. Kwamba, kuna shamirisho kipozi. Na shamirisho kipozi ni picha. Kwamba ina picha ndio iliyofanya nini? Iliyochorwa. Inapokea athari za moja kwa moja kupitia kwenye kitenzi. Au inapokea athari za moja kwa moja kutoka kwenye kitenzi. Kwamba haihusishi kitu au mtu mwingine yote. Ila ni athari ya moja kwa moja. Kwamba picha ndio iliyofanya nini? Iliyochorwa. Sentensi ya mwisho, tutawaashiria kwa mikono. Tutawaashiria kwa mikono. Shamirisho ala katika sentensi hiyo. Shamirisho ala katika sentensi hiyo. Vizuri, kwa mikono. Kilicho tumika kutoa ishara ni nini? Ni mikono. Kwa hivyo, kama vile tulivyosema, lazima upigie mstari kuanzia kwa kiambishi kwa, kisha unganishe na neno ambalo linafuata ambalo ni kitumizi kile ambacho kilitumika. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, tumemalizana na aina za shamirisho. Ningependa tuangazie chagizo. Na ikiwa umefahamu aina nane za maneno, basi utakuwa kwenye nafasi nzuri. Kwamba chagizo ni rahisi zaidi. Kama ilivyo katika kwenye shamirisho ala. Chagizo. Tuangazie chagizo. Hii ndio itakuwa sehemu ya mwisho ya somo letu hii leo. Chagizo. Katika aina za maneno zile ambazo tulianza nazo, kwa kuangazia uchanganuzi wa sentensi kwa njia ya kimuundo, kumbuka tulirejelea aina nane za maneno. Na unapozungumzia chagizo, unazungumza kuhusu ni neno au maneno yanayochukua nafasi ya kielezi. Neno au maneno yanayochukua nafasi ya kielezi. Jina samahani, chagizo ni neno au maneno yanayochukua nafasi ya kielezi, au unaweza ukasema kwamba yanafanya kazi ya kielezi katika sentensi. Yanafanya kazi kwa niaba ya kielezi. Chagizo ni neno au maneno yanayochukua nafasi ya kielezi au yanayofanya kazi ya kielezi au kwa niaba ya kielezi. Unapozungumzia kuhusu kielezi, unazungumzia nini? Kwamba haya ni yale maneno ambayo yanatupa sifa zaidi, yanatupa maelezo zaidi, yanatupa habari zaidi ya jinsi na namna ambavyo kitendo kilitokea. Au unaweza ukasema kwamba vielezi huwa vinatoa habari zaidi kuhusu kitenzi ambao ndio msingi mkuu kuhusu kielezi kingine. Kielezi huenda kikaeleza kuhusu kielezi kingine au kikaelezea zaidi kuhusu kivumishi. Kwa hivyo utakapopata kwamba unaulizwa bainisha chagizo katika sentensi hii, ina maana kwamba ubainishe kielezi katika sentensi hiyo. Kama vile unavyofahamu ni kwamba kuna aina mbalimbali za vielezi. Kuna vielezi vya wakati, vielezi vya mahali, vielezi vya namna. Lakini hivi vyote ukivirejelea kwa njia moja utazungumzia kuhusu chagizo. Kwamba ni maneno au ni neno ambalo linachukua nafasi au linafanya kazi ya kielezi. Kazi ya kielezi kama vile tumesema ni kueleza au kutoa habari zaidi kuhusu kitenzi, kutoa habari zaidi kuhusu kielezi kingine, kutoa habari zaidi kuhusu kivumishi. Tutoe mifano ya chagizo. Kwa mfano utasema mifano ya chagizo
Kumbuka tumesema ni maneno ambayo yanatoa habari zaidi au yanachukua nafasi ya kielezi au kufanya kazi kama kielezi. Kufanya kazi kama kielezi. Tutoe mfano, mwalimu hodari alitembea upesi. Je, sentensi hiyo ina chagizo? Kama ina chagizo, na ni je, chagizo ni kipi? Tutakumbuka tumesema kwamba chagizo ni neno ambalo linachukua nafasi au linafanya kazi sawia na kielezi. Kwa hivyo ukiona kielezi kwenye sentensi hiyo, basi moja kwa moja ndicho chagizo chetu. Kwamba utasema kwamba upesi, namna ambavyo mwalimu alitembea, alitembea vipi? Upesi. Kwa hivyo upesi unaweza ukasema ni kielezi au chagizo. Upesi ni chagizo au kielezi. Yote ni sawa. Sema kwamba sentensi nyingine, mgeni aliwasili alfajiri. Mgeni aliwasili alfajiri. Je, chagizo ni kipi katika sentensi hiyo? Mgeni aliwasili alfajiri. Mgeni aliwasili alfajiri. Kumbuka tumesema kwamba chagizo ni sawia na kielezi. Kwa hivyo mgeni aliwasili lini? Alfajiri. Kwa hivyo alfajiri ni chagizo. Kwa njia nyingine utasema kwamba ni kielezi cha wakati. Utasema ni kielezi cha wakati. Upesi utasema kwamba ni kielezi cha namna, jinsi na ambavyo mwalimu alivyo tembea. Jinsi na namna ambavyo mwalimu alitembea. Kwa hivyo mgeni wetu waliwasili alfajiri. Alfajiri kwa katika sentensi inakuwa ni nini? Chagizo au utasema kielezi. Mgeni aliwasili alfajiri. Mfano mwingine, barabara za mjini zimetengenezwa upya. Barabara za mjini, barabara za mjini zimetengenezwa upya. Barabara za mjini mwelekezi wangu siwezi nikampata. Barabara za mjini zimetengenezwa upya. Barabara za mjini zimetengenezwa upya. Je, katika sentensi hiyo chagizo kiko wapi? Chagizo kiko wapi katika sentensi hiyo sawia na kielezi katika sentensi hiyo? Kwamba barabara za mjini zimetengenezwa upya. Kwa hivyo upya ndio chagizo. Upya ni chagizo katika sentensi hiyo. Naam, kufikia hapo mpenzi mtazamaji, wanafunzi, wazazi pamoja na walimu, tumeangazia masuala kadha wa kadha katika somo letu la leo. Mwanzo tulianza kwa kupata maana ya kitenzi, maana ya sentensi, na tukasema kwamba sentensi ni utungo ambao una kiima na kiarifu. Sentensi tukasema kwamba ni utungo ambao una kiima na kiarifu. Kisha tukasema kwamba kiima ni kundi nomino. Tukasema kiima ni kundi nomino. Tukazungumzia pia kuhusu kiarifu, na tukasema kiarifu katika sentensi ni kundi tenzi. Sentensi ni kundi tenzi. Kisha tukaangazia kuhusu uchanganuzi wa sentensi, na tukasema kwamba uchanganuzi wa sentensi ni wa aina mbili, kwa njia ya muundo na njia ya uamilifu. Tukasema kwamba kwa njia ya muundo unarejelea aina nane za maneno ya Kiswahili, na njia ya uamilifu unarejelea kuhusu utendakazi wa vipengele mbalimbali ambavyo vinajenga sentensi. Vipengele hivi tukasema kwamba ni kiima, kiarifu, shamirisho na chagizo.
tukaangazia shamirisho, tukaeleza kwamba shamirisho ni sehemu ya sentensi inayoonyesha kinachoathiriwa na nomino na huja baada ya kitenzi kikuu, kwamba shamirisho hujitokeza baada ya kitenzi kikuu. Pia tukaangazia kuhusu aina za shamirisho, tukasema kwamba kuna shamirisho kipozi, tukasema kuna shamirisho kitondo, na tukasema kwamba kuna shamirisho ala au shamirisho kitumizi. Papo hapo tukaelezea na kuzungumzia na kutoa mifano katika kila shamirisho. Tukasema kwamba kipozi hupokea athari ya moja kwa moja kutoka kwenye kitenzi. Tukasema kwamba kipozi hupokea athari ya moja kwa moja kutoka kwenye kitenzi. Tukasema kwamba kitondo hupokezwa athari na kipozi, kwamba kitondo huwa kipokei athari ya moja kwa moja, ila athari yake hupokezwa moja kwa moja kupitia kwenye kitondo. Kisha ala tukasema ni kitumizi, na pia tukaangazia kuhusu chagizo, na tukasema kwamba chagizo ni sawia na ni neno ambalo huchukua nafasi ya kielezi, ni neno ambalo huchukua nafasi ya kielezi au hufanya kazi sawia na kielezi. Na kwa njia hiyo tukaweza kufika tamati masomo letu, ila kabla hatujatamatisha naarifiwa kwamba muda wetu umeyoma kweli kweli, ningependa kupea na zoezi au kukupa mwanafunzi zoezi popote pale ulipo ambalo litachangia zaidi kuweza kuelewa masuala haya ambayo tumeangazia leo. Tuseme kwamba bainisha aina za shamirisho katika sentensi hizi. Bainisha aina za shamirisho katika sentensi hizi. Itakuwa bora zaidi kama chagizo kipo, basi uweze kujumuisha pale. Sentensi ya kwanza: Mhubiri aliwaombea waumini dua. Mhubiri aliwaombea waumini dua. Mhubiri aliwaombea waumini dua, sentensi ya kwanza. Sentensi ya pili: Sorovea atawapimia wanunuzi viwanja. Sorovea atawapimia wanunuzi viwanja. Sorovea atawapimia wanunuzi viwanja. Sentensi ya tatu: Mhudumu alimfungia mshipi abiria mgeni. Mhudumu alimfungia mshipi abiria mgeni. Na sentensi ya mwisho: Baba alimpa kaka dawa kwa niaba ya daktari. Baba alimpa kaka dawa kwa niaba ya daktari. Kwamba hilo ndilo zoezi letu la siku ya leo. Unaweza ukatujulia, ukatupa majibu kupitia kwenye nambari ambazo zipo kwenye runinga yako, na kwamba tutakuwa tukisahisha kazi yako, na pia tukaweze kukurejeshea. Nitaweza mimi binafsi kukupa majibu kutegemea na ile kazi ambayo umefanya, yale ambayo umepata. Kama kutakuwa na shida mahali ukizungumza nasi, basi nitakuwa nikiangazia hayo. Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa muda wako, nikitumai kwamba umeweza kunufaika na somo hili. Na siwezi nikatamatisha bila kusema kwamba wakati huu wa janga la corona, ni vyema zaidi tuzingatie masharti ambayo tunapewa na Wizara ya Afya, na kwa kiasi kikubwa tuweze kuyatilia kwa makini, kwamba tusisikie tu na kusikia, watu nasema kwamba unasikia kwenye sikio moja na unatokea kwenye sikio lingine, ila ni vyema zaidi uchukue jukumu lako wewe kama binadamu popote pale au mzalendo popote pale ulipo, uweze kudumisha usafi na uepuke kutangamana kwenye umma. Na kufikia hapo, nashukuru sana kwa muda wako. Nimekuwa wako mwalimu Moses Kimeu, mwalimu wa shule ya upili ya Silver Hill, tupo pale Membley na pia tupo kule Naivasha. Asanteni sana na Mungu awe nanyi.